Pecium. Nah, bos. Si. Safi juga. Ah, Pecium. Mchepuko yako wewe. Ah, unajisahau wewe. Na hatari. Mbona hii ina ika nani ka ika feri? Ndio. Glasses si kwa. Oh. Ziko pale. Mambo mengine. Safi. Nimekata pasa ngapi? Ah, mimi nimefika hapa Mamida. Sasa nikasubiri utoke kule jumba na drop una ngapi kwenye simu? Mambo yako, mambo yako hiyo. Ah, wewe mwenyewe hujambo, hujambo. Oh, sasa mambo mengine. Yaani ndugu wangu. Kwanza. Nisikie kama asubuhi umeshakucha. Crafted. Yeah. Takupenda sana kwa rangi ta. Ah, kwa latse, kwa latse. Thank you. Mm-hmm. Kada baridi? Kama kawaida. Ona, haya maorange. Nchi kitu manda kuunda koko. Hei, natanyoga kezo. Nchano fa muhogo meze neesa. Kusatiru, girlfriend. Mimi, kuna kitu kimoja ambacho mimi, yani nataka nipulize. Juu hivi maona nataka niende kazini lakini nimeona leo asubuhi kwanza nimeweza hiyo swali. Swali? Yeah. Naona girlfriend, kuna kitu chenye mimi nimetaka nijue kwa siku ya leo. Kuna kitu ambacho nataka kujua kwa siku ya leo. Unjue? Yeah. Of course. What? Unaona, wewe ni mkubwa wangu. Hivi kama si jidangayo kuna elekea miaka 28. Lakini sasa tatizo, yani kama si jidangayo, naona kama kwa unaelekea miaka 28. Yeah. Sasa, hata siku mungu jirafi unanionesha mpenzi wako. Ah, dogo wangu. Mdu kingari na wakati kingari. Naweza nikakwambia maneno mawili matatu. Nakusikia. Ipo siku utakuja kujua, nitakujulisha shemeji yako ili utakuja kumuona tena uta. Mtafresana. Ah, lakini hapo yani mimi sija kuelewa kwa sababu naambia muda ungariki. Lakini ipo siku sana mimi mdogo wako. Hilo najua. Yaani usije ukababaika wala uofu. Usiwe na mashaka. Mimi nilikuwa nataka nikuahidi kitu kimoja. Usiwe na mashaka zaidi. Mdogo wangu. Sikia. Acha kwanza nataka nipumzike kwanza kidogo. Kwanza. Mimi nina kitu ambacho be kama craft show. Sawa. Mimi pako siku moja mimi nitapiga surprise nikuoneshe mpenzi. Surprise. Ile yako na ma shida mimi. Acha kwanza ni bafu kidogo afu tufike tuna naelekea kazini. Acha ni bafu afu hiyo surprise yako. Usijali. Wewe kitangulia wala mimi nikitangulia sisi ni wa ndugu, eh? Ah. Haya. Poa dogo la. Shida. Naye.
Naogezehe. Eh, chumano kaifu gato ya kujaka ane kuni mero ijana na angitamu mazuitu. Ii uchumbono, kumba, uzaguchu dodo ura wanyani. Kule shumana, ya, sawa. Kwa mdogo wangu, mimi. Grafless, misha posi ja kuelewa. Sasa Andrew, uya naitwa Sara, mpenzi wangu. Dogo, usiji kacheza na jembe hilo litakurima wewe jembe hilo. Kivipi bro? Jembe ibaye sana. Unaona? Nikuwa na kikao, nikuwa na piwe simu kwa sasa. Ila mdogo wangu, chenye na kwambia. Usicheze na jembe hilo. Tutakulima. Tatizo lipi? Angel, mpaka nyumbani. Kwa mdogo wangu, unakuja. Nishakwambia anaitwa Sara. Okay. Sawa. Sini Sara? Sini Sara? Yeah. Tatizo lipi? Angel, jembe. Mdogo wangu. Unachangaya? Hey, acha niangalie. Sawa. Kwa hiyo, Owe ndafisa mwanya mtu, tushule kuchatu ya peti. Sari, uyumura zina. Grafira mtu. Angel. Grafira. Dogo. Ichara kwanza. Ichara gatu. Angel. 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 Ya unajua kama mimi sija kuelewa mpaka saizi. Ndogo wangu, hawezi kanielewa. Kwa sababu mimi, na huyo Angel. Tukatembea sana. Ah.
kazini wananitafuta sana. Ila acha tuchukue na dakika ndogo tu. Umwanya mtu tugani. Enjo. Mwaka kuri mutsawi wanje. Mdogo wangu Petit Frère. Bako nakuja. Enjo! Niko naongea na wewe. Familia nzima unaiteketeza. Unaimaliza. Anataka kuniua. Kivipi? Kwa hiyo sijui chenye naweza nikakufanya Angel kwa muda wa sasa. Sisikie mshako ku alikuwa na kwazi mto wanje. Ujo umuzi nandi icha ndakubaze kukoni. Grafe na mazo kubwa kama sheri wanje. Mshiri wao. Itwa Sara. Jesse. Oje. Angel since you Angel Angel. Na uzi umuzi kwa Sara. Uyu ni Angel. Ari kikiri mbana kusama. Kandi ni ibaze utajyamanye no sala wawe warajyamanye na sala wawe sala kujyamana nawe mu dukundana n'ibisanzwe kandi si rimwe cyane kandi byabaye ufite ikibazo cyane ko umuntu uhangayika Nabindi fise novuga birenze yuko umujyango asakicha icha umujyango wacu you and me aramaze aramaze cha grafere gut aramaze gute je bashaka kumbwira ikibazo aho gihagaze wewe mdogo wangu siwezi nikakuficha wala nini tena hili jambo nataka nikwambie kwa sasa shikaro anagoma goma goma ipi arabai sida tena mimi tayari tunakufa familia nzima tunateketea Anjo sana Anjo Niki siko ndabita urashaka kumbwira impamvu siwe ndikora